Tuendelee kumkaribisha ndugu yetu. Siasa za urithi zilisheheni katika sherehe za wafanyikazi hii leo katika uwanja wa Nyayo jijini Nairobi. Rais Uhuru Kenyatta akimsuta naibu wake. Badala ya kuja kunisaidia, kuniambia niko na mawaidha hii na njia hii na njia hii, njia ambaye tunaweza tuokoe watu yetu wakati tunagojea mambo haya yaishe, wewe huko kwa soko na matusi. Na wewe unajiita kiongozi. Na unajiita ati wewe ndio sijui namba ngapi katika nchi ya Kenya. Eh? Rais Kenyatta alihoji kuwa naibu Rais William Ruto alijiondoa kwenye majukumu yake na kuishia kupiga siasa. Uko wapi? Badala ya kunisaidia kuondoa hiyo shida, wewe uko kwa soko kusema ulizeni ule. Rais akisema naibu wake angefaa kujiuzulu kisha naibu mwingine kuteuliwa ili asaidie kutoa huduma za serikali. Na ndio mimi nashukuru huyo mzee. Huyo mzee at least hata kama alikuwa na mambo yake alikuja kunisaidia. Eh. Hey. Na hiyo ndio ukweli wa mambo. Na alijua hii sio shida ya mtu, ni shida ya inchi, ni shida ya ulimwengu, tutasaidiana njia gani ndio tuokoe wananchi wetu. Rais alilalamikia shutuma za ongezeko la gharama ya maisha nchini na kukosekana kwa mafuta, akisema upinzani wake hawana suluhu ila ubishi. Wengine wanaenda huko kuinsight wananchi. Eh, hey, angalia hii bei imepanda, uliza Uhuru. Yaani mimi Uhuru niko Ukraine, mimi ninafanya nini huko? Jameni. Hata hivyo naibu rais amemjibu katika mtandao wa Twitter akisema majukumu yake yaliondolewa na kupewa maafisa wengine serikalini. Naye katibu mkuu wa KOTU Francis Atwoli akiunga mkono kauli ya Rais Kenyatta na kupigia debe azimio. Tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu wengi watafunja radio zao, wengine watafunja television. They will not believe. Rais amesalia na sherehe za madaraka atakazoongoza mwezi Juni kabla ya uchaguzi mkuu. Sherehe za wafanyikazi za mwaka huu ndizo za mwisho za Rais Uhuru Kenyatta kabla ya kustaafu mwezi Agosti, ambapo wananchi wataelekea katika uchaguzi mkuu kumchagua rais wao mpya. Give us in mind na K24 katika uga wa Nyayo, Nairobi.